Serikali katika kuhakikisha inaendelea kuboresha na kuweka mazingira safi kwa ajili ya wanafunzi ili waweze kupata elimu bora katika mazingira safi kupitia mkakati ama mikakati mbalimbali ambayo serikali imeendelea kuweka hivi karibuni. Mkoa wa Songwe ni moja kati ya mikoa ambayo imeweza kunufaika na program ama mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba elimu inaboreshwa, na kupitia mikakati hiyo serikali imeenda mbali zaidi kwa kushirikiana na halmashauri ya mji wa Tunduma kuweza kuunganisha nguvu zao na kuweza kuwaboreshia zaidi wanafunzi mazingira kwa kuanzisha shule ya sekondari ya wasichana inayojulikana kama Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna shule nyingine kubwa inaitwa Dr. Samia Secondary School, shule ya wasichana. Moja ya shule chache katika nchi hii, au ya kwanza ilikuwa ni mikoa 10. Mheshimiwa Rais alitoa fedha bilioni 3 kwa awamu ya kwanza katika mikoa 10. Katika mikoa 10 hii pamoja na mkoa wa Songwe. Na katika mkoa wa Songwe shule hii imejengwa katika halmashauri ya mji wa Tunduma, wilaya ya Momba. Shule hii tunatarajia ikikamilika iweze kuchukua wanafunzi takribani 900 kwa wakati mmoja. Kisha vizuri madarasa yote kwa wakati mmoja itakuwa inabeba wanafunzi takribani 900. Mpaka sasa hivi kwa mwaka huu tumekushapatiwa wanafunzi, tulipangiwa wanafunzi 251, lakini wameripoti wanafunzi takribani 192 wa kidato cha 5 wasichana kwa combination za science. Shule ambayo ni mpya, wanafunzi wameanza kupokelewa kidato cha 5 mwaka huu mwezi wa 8, na mpaka sasa hizi mwitikio wa wanafunzi ni mzuri, kwa sababu wanafunzi waliopokelewa ni 192. Tuna kombi 6. Tuna kombi ya PCM, PCB, CBG, lakini pia tuna kombi za hati ambayo ni HGK, HGE na HGK, HKR. Kwa kweli walimu tunaendelea vizuri na kazi. Walimu wote wameshawapo wa masomo yote. Kwa hiyo wanafunzi wanaendelea kufundishwa kama kawaida, na tunaonyesha ushirikiano mkubwa sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa shule hii mpya. Nzuri sana. Nawakaribisha sana. Kilichonivutia katika hii shule ni mazingira yako tulivu, ni sehemu ambayo haina vurugu. Majengo ni mazuri, na ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuanzishia shule ya wasichana, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tunapitia shida sana. Mimi ndoto yangu